Deni yangu unanipea lini? Kwa kita kupatia, wewe unalipia tu simu tu ya deni. Kwani wewe ni nini shida? Achana na deni kwanza, kuna bashi. Bashi, iko bashi. Sawa, nakuja saa hii. Nisinga ile nikwambia. Enes. Yo. Bashiko. Gere mira. Poa. Yes, tu nina kuja, nakuja. Yo bashi tarisha. Sasa. Wewe bana unanipa kanga kapi? Ah, 500. Sawa. Wewe. Leta mzigo bana. Kuja. Sadi gani? Kata yuko na tu. Na nikifika hapo. Wewe kata tu yuko na. Sadi ingine. Come on, Ah, ukapo kwa gate. Sasa wewe kata tu yuko kwa. Twende. Kama. Lakini mbona basi kwa msitu bana? Tumefika, wapi? Wanaomba wapi? Kwani msitu? Halo. Kwani uongee tena? Halo. Kwani uko wapi? Eh? Kwani uko wapi? Ndio hapa. Niaje, namba yangu. Ndio hivi tu hapa tu. Deni yangu zemu ulipi. Umenua hata suti. Deni. Nua hata suti. Bro, situ uonge bro. Deni nakupatia. Nakupatia deni yako. Unaweza kunua suti na unaweza kunilipa. Silikuwa bashi. Ati? Si deni nakupea. Na zumekuji mejileta. Pea. Angabi. Jengi. Pea deni. Kwani ni ngati? Kuna pesa kunua. Silikuwa bashi. Silikuwa bashi. Aduga nua suti. Suti nimeomba. Please. Kitu higo. Nikini takutu.